Kwa majina naitwa Mheshimiwa Ivan Sorata, aliyekuwa na nia kiti cha MCM Mnyasi East ni Malai Songo Makunga Ward. Leo nataka kuongelea kuhusu mambo ya Mheshimiwa His Excellency ex-president Mheshimiwa Uhuru Migai Kenyatta alipokutana na Mheshimiwa Ruto pamoja na naibu wake. Mimi labda niseme tu kwamba hii mambo yenye inafanyika katika Kenya hii yetu ni mambo ambayo ni ya ufisadi. Sijui kama ni propaganda ama niseme ama niite namna gani. Manake baada tu ya Gachagua kuwa impeached, Uhuru Kenyatta ameanza kuwa close sana na Mheshimiwa Rais wa nchi hii William Samoei Ruto. Why? Kwa nini? Ili hayo ni maswali, baadhi ya maswali tunajaribu kujiuliza kama mwanasiasa ama Mkenya, kwamba kwa nini tu baada ya impeachment ya Gachagua, the ex vice president of the Republic of Kenya, Uhuru ameanza kuwa close sana na Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. There is something fishy between these two people, Uhuru Kenyatta na William Samoei Ruto. Na kulingana na akili yangu, mimi naona maybe impeachment ya Gachagua haikuwa bure. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa nyuma yake. ODM party leader Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni kama alikuwa nyuma yake pia. Na huyu mtu anaitwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huyu mimi simpendi kwa sababu gani? I was a candidate in Azimio, ndiye pe Kenya. But what Raila Amolo Odinga alikuwa anatufanyia sisi kama candidate wa Azimio haikuwa inapendeza. We were neglected, tulikuwa harassed, yani hatukukua na sauti katika mrengo wa Azimio because of ODM. Na the same person Raila Amolo Odinga tena amerudi, yuko kwa serikali, ameanza tena kutreat serikali wakifanya impeachment yeye kwa nyuma yake. Sijui nini yako nyuma yake. Raila Amolo Odinga, wewe enda usimame AU, we will support you kule AU. Hata we talked with the Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, he is supporting you kwa kiti ya AU. Mambo ya Kenya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga achana nayo, because umeanza kukuona mwakiza sasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Tulikuwa tunakupenda, lakini sasa wewe umeanza kuongeza, umeanza kufanya sisi tumeanza kukuchukia. And in 2027, kitu sikudanganya Raila Amolo Odinga kwamba unaenda kusimama kura. Isikudanganye. Mimi niko sure hata orate mwenye naongea huyu, nikisimama 2027 president Raila Amolo Odinga nitakushinda, because you are a joker. Uwezi anguka 2017 umeanguka, hata umeibiwa. 2022 umeibiwa. 2027 unataka kuibiwa. Alianza juma kagani? Kuibiwa. Wewe pia tafuta tactics za kuiba kura. Iba kura Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kuwa mwizi, wacha kuwa mtu. You are not a Christian. Mimi nakujua vizuri, you are not a Christian. Christian ndio anasema haleluya ni sawa, lakini mambo mengine pia kuwa mwizi. Hii Kenya watu unaona mataiguni hawa na pesa hawa. They are using that money. Wewe ukitaka kitu yenye iko straight forward Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, you will not get it. Please don't be against our leaders. Saizi Azimio, mimi nataka kugura Azimio. Na nishagura Azimio because of you, Raila Amolo Odinga. Why? Sababu hueleweki. Uko kama huyu mzee wetu atuoli huyu. Najua atuoli yeye anaenda penye upepo mnampeleka. Alikuwa kwa Azimio, upepo kampeleka kwa Kenya Kwanza kwa sababu ya Ruto kupita kura, saiza kwa Kenya Kwanza. Sasa wewe pia Raila Amolo Odinga umeanza kuwa kama atuoli. Unaenda na upepo. Na sisi kama wa Kenya na wa Luya wa Western, we are not going to allow that. Kwanza mimi unajua mimi niko na sauti katika serikali kidogo, because ni mai wania hii kiti. Sasa wewe Raila Amolo Odinga, tutafute sisi vijana wadogo tukae chini na wewe, tujue ya kwamba ulikosea wapi na inafaa uende wapi, because hawa wazee wenye unaweka mbele hawa wamekudanganya na sasa hizi bado wanakudanganya. Tafuta sisi vijana wadogo, vijana ambao tunatafuta kura sasa hii, tukuelekeze jinsi ya kupata kura na jinsi ya kusimama kiti ya upresident katika hii Republic of Kenya. La sivyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye enda tu AU. Kama si AU kuja utafute sisi. Kama sio sisi, enda AU. You are tired of you. Raila Amolo Odinga, you are tired of you. Just go in AU, utafute kule kiti. Huko ndo unatosha. Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baje. Hii. Nikuulize swali.
Uliza swali. Leo Malala alisema that 2027 watatoa Ruto kwa kiti. Do you think it's possible? Mheshimiwa Cleophas Malala. Kwanza Mheshimiwa Cleophas Malala size yako confused. Because from party sector general to nobody. Hiyo kwanza na kuangusha 75%. Yeye size hana sauti mahali popote. Hata hii Kakamega County hii sisi tulikuwa na hope na yeye wakati alikuwa sector general of UDA. Lakini wakati ambapo His Excellency William Samoei Ruto aliamua kumweka chini na kumuondoa katika kile kiti ama katika huo uongozi, saizi Cleophas Malala hana sauti na kile kitu anaongea kwamba anaenda kumuondoa Rais William Samoei Ruto. Wale watu ambao wanaenda kuondoa Rais William Samoei Ruto ni sisi wananchi, sio Cleophas Malala. Tunaweza sema kwamba yes kwa sababu Cleophas Malala amesema, lakini kesho yake kama usiku tukalala kwa Ruto. So yeye hana sauti ya kusema kwamba because is a nobody. Cleophas Malala is not an MCA, is not an MP, is not a senator, is not a governor, is not a woman rep. Is just somebody like mimi mwenye nilianguka kura na niko tu kama mimi binadamu wa kawaida. So Cleophas Malala hana kitu chochote inaweza ambia wananchi kwamba anaenda kuangusha William Samoei Ruto come 2027. Watu ambao wanaenda kuamua kama William Samoei Ruto anaenda kusimama anaenda kupita 2027 ni sisi wananchi wa chini. Lakini sio Cleophas Malala. Kama kiti ya governor sahi Cleophas Malala, hata mama ile simhanda saizi yako asilimia yake iko juu kwa Cleophas Malala. Because saizi Cleophas Malala yako underground, ako chini kabisa. Hata mama Elisa amemshinda. Saizi mama Elisa Cleophas Malala na mheshimiwa Barasa wakisimama governor Kakamega County, hilo tupe mama Elisa kura. Lakini sio Cleo mwenye ameenda underground saizi mwenye atakuja 2026 ama 2027 ama Barasa italanyifanye kitu yoyote hii. Kama kuna swali lingine ulize. Na kuna kijana amejitokeza maarufu sana to Morara. Morara Kibaso. Yule ni kijana mdogo sana. Na nimesikia kwamba yeye anataka uongozi wa urais katika hii nchi ya Kenya. Na nataka kuambia Morara kwamba Morara wewe enda ulale na watoto wenzako, ufikirie kule Chakalongo, ucheze huko Chakalongo, wachana kusumbua wananchi. Because Morara was still young for president, kitu ya kwanza. You don't have money for president, kitu ya pili. You have no future. Morara wewe ni kama mimi tu. Morara kuja tusaidiane hizi crisis, hizi mambo ya chini hii, mambo ya uheshimiwa wa MCA hii, kama tumeenda sana MP. Morara huko mahali penye umeenda huko toka huko. Huko Morara wewe uongoza GNC, mambo ya maandamano hiyo unaweza. Kuongoza wa GNC mambo ya maandamano hiyo Morara unaweza. Lakini Morara hii mambo ya president hiyo uwezi Morara, mimi nakwambia kweli Morara. You can't that. Uwezi. Because one, qualification is a president, sidhani kama uko nazo zote. Age uko down. Availability of resources uko down. Maono huna bado maono Morara. Politically you are still down. Because Morara mimi nimeanza kusikia juzi. It when ni leader wa GNC, juzi. Lakini mambo ya president Morara, hiyo hawezi. Hiyo hawezi. Maybe akuje kwa MCA, tutahiriane kule kwa MCA, hapo tuko sawa. Do you think politics za ukabila zina affect Kenya because mbona niseme kwamba politics za ukabila zina affect Kenya? Wewe umesikia tu wakati Kashako ametaja mlima ameenda nyumbani. I think that one it has affected this inchi in one way or another because Mheshimiwa Kashagwa alikuwa na defend mlima ambayo ni ya kwao. So, ukabila wakati liingilia ndani wakaona ni kama Kashagwa anaegemea sana upande wa kwao kuliko sehemu zingine za nchi. So, ukabila una affect sana siasa ya Kenya na uchumi wa Kenya na maendeleo ya Kenya. So, wanasiasa tupike tu siasa ambayo iko neutral, tusijali huyu ni Mluya, huyu ni Mkamba, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, huyu ni mkabila gani. Kenya tupige tu siasa iko neutral. Wakenya wote ni watu wa ambao wako equal na ni watu wa Kenya moja, watu moja. Hii mambo ya ukabila wa Jaluo, wa Kikuyu, wa Kamba, Mlima,
Mount Elgon usiwe wapi, Western, Nyanza, nini. Tuacha na hiyo mastori. Manaki it is affecting us politically na mambo ya kiuchumi pia. Manaki wewe umeona wakati wa impeachment ya mheshimiwa Gachagua imekuwa ikifanyika. Mambo yamekuwa chini sana. Na serikali jaingiza pesa kwa sababu ya hiyo mambo. Hata ukiangalia ushuru wa saizi wa mnyomokoto wa saizi huko chini sana kulingana ambao kulingana na zile taxes zilikuwa zinaundwa wakati wa Rais Uhuru Kenyatta. So uchu nini ukabila umeleta chini sana uchumi wa nchi hii yetu ya Kenya.